Unachua? Sometimes misuli kama watu kama kopo wanasikisana mambo singine. Kapo. Hiyo. Kopo kapo hiyo. Sasa mbona mali nimekuleta hapa? Hakuna mtu. There is nobody, there is nothing. Nimekuja tusikisane maneno mengine tuongee unachua. Usinde pale kwa bro tupigane. Unachua pata tukiongea tukose kusikisana tukipumbrusana hapa. Kutakuwa na mtu yeyote. Tuweze pumbrusha. Hii nimesema in the event that kuna kupumbrusana, tutapumbrusana tu kwa wote pekee. Unasikia leo nikiwa na makasiriko? Hapana. Sina. Volume yangu iko wapi? Nimetupa speaker. Speaker sina hata moja. Nimpaki na over. Sasa kuna kitu kimekuwa kinisumbua sana kwa kile ya vita. Na nataka kujua vile tutafanya suluhisho. Because nimeanza kusikia ni kama hali sasa inanimaliza. Unataka nikufanyie nini msee wangu uachane na kiti? Yaani ninakuja na I come in peace na upole yote mbaye inatoka kwa roho yangu. Yeah. Kiti yenyewe unaweza nifanyia ili niwaachane na kiti. Respond unataka. Nimekupatia flow. Kiti ya kwanza yenye mimi nataka ni sweetie. Nataka upande wa financial transparency kwa hii marriage. Sio nangi kama tuko nayo kwa sababu wewe unachua my earnings lakini una kuanga kazi lakini sijaijua unapatanga nini, yani ni kama tunafichananga nini mali yetu, tunafichana kitu yenye una earn. Kwa hivyo ningependa nijue una earning pesa ngapi, yani vitu naweka tu pesa kwa meza tunachua. Sasa tukianzia wewe una earn nini? For example, mimi kitu yenye na earning my financial income na kuanga very open. So unajua mimi earning zangu mimi ni zero. Sasa unanicheka. Earning zangu ni zero na unajua na sikumfichangi. Lakini wewe nachuanga pesa una earn. Kwa nini usikue open in your financial income kama mimi kwa hii marriage? Kwa nini usikue open? Unachua nikitaka kuwa open. Maybe ungekuwa unalipa rent ama hata chakula tu kidogo, vitu ndogo ndogo. Hata machi unalipanga. Stima tu token unawekanga. Lakini si niko open na my financial income nyapo. Kitu kingine hiyo tumemaliza, next page. Haya, kitu kingine yenye ningependa sana atuchai kuwa na nini na joint account as a couple. As watu wenye wameoana. So ningelipenda fini unapatanga kapesa kidogo. Na mimi ndio niko nili, ningependa tukue na joint account kuanzia tuseme next week ama next month. Sasa joint account unachua lazima kukua na input from both parties. Input yako na salary ya zero itakuwa nini kwa hiyo joint account? Sasa unachua mikono huwa itoshani. Sasa input yangu mimi tukifungua joint account na wewe, wewe input yako itakuwa ni pesa na mimi nitakuwa financial advisor. Mimi nitakuwa na ku advise vile hiyo pesa tunaweza tumia, vile tunaweza invest vitu kama hizo. Wow. Maana kuna saa nyingine kuna akili lakini kuna at times ni kama ina kidogo ina choto na kichiko. Usiki palidi ukiongea vitu vingine ama usikini kama mdomo inataka kunuka. Kuna kitu fulani unasikia kwa mdomo abnormal. Ama hakuna kitu nasikia. Umekuja tu uongee. Wacha nikwambie hiyo chinga maana. Unaacha question yangu. Hiyo chinga umeanza kuniletea hapa. Now let me talk. Nimekupatia fro, kitu umefanya nikutapika. Hakuna kitu ya maana umefanya, nikutapika tu maneno. Let me tell you one thing. Democracy out. Dictatorship in. Sawa? Namaanisha nini? Kutoka leo I dictate your life, I dictate your work, I dictate your everything. Kwa sababu hiyo chinga mimi utaniletea kwa pomo yangu. Sawa? First of all. Sifikiri nimekuleta hapa ati tuangalie neja. Hakuna neja tunaangalia. Sik, what is this? Naona Republic of Kenya Land Registration Act title deed. Title nini? Like I've said, chakuleta hapa ati tufanye neja walking. Sina hiyo wakati na mtu ambaye achukufikiria. Hii samba hapa. Umeona tumefika pale, tumepita wapi pale? Pale tumepita pale wapi? Hapo kuna KCA Proposed University. Yes. Pale nyuma kuna STR. Kuna STR hapo. Unaona pale stima Sarine, stima zinapita? Eh. Yeah. Kati naye natoka na hii pande. Sasa hii plot nimenunua. Sawa? Nimenunua plot. Nimenunua plot kwa watu wanaitwa Togetas One kuna comfort homes. Very cheap people. Utanifanyia maisha yangu kwa expensive Nairobi kwa sababu ya keti.
kuna wasichana wengine Nairobi. Hiyo imekoma. Sasa umeitoa Nairobi juu ya kete. Nairobi hakuna wewe Nairobi narudi. Hakuna Nairobi. Nimenunua samba 50 by 100 na 290,000. 290,000. Niliacha kulipia kitu last year. Nikatoa ngapi? 3 pop, 30 pop. Lakini Mungu alinipatia ni mambo ambayo chuki kitu. Nikalipa 30,000. Ah, so ukipoint hivi sasa mimi nitachukua basi nenda. Bado naweza lipa samba ya 30 pop. Nimelipa 30,000 hapa. Unalipa deposit ya 30 ulipa deposit nikalipa deposit ya 30,000 samba ikakuwa yangu. So for the 1 year yote nimekuwa nikilipa polepole. Wanakupatia duration ya 1 year. Ukisha deposit hiyo 30,000. Deposit 30 hiyo ingine 260 unalipa polepole for 1 year. Hata wana raka. Na unaona iko tu hapa kitengera samba mzuri haina maneno isigirini is everything. So unaona pia hata kuna watu wamejenga chenga. Watu wako, watu wako. Na si hakuna bwana kama kuna wanawake nayo watahama. Next week na mwaka mambo hapa. Kuanzia kesho na mwaka mpati hapa tunawakilia mapati tunaanza kuishi. Utanipatia expenses sana Nairobi na wanawake mimi nilipe manyumba expensive ati harafu ni mniue na alisa. Amutaniua na alisa. Mimi sikatai ndio huko na ada huko na title deed lakini fields zingine siafuna ni consult kwanza. For example hiyo 290,000 ungenunua hata nini? Kuku ya 100,000 na mahindi yani ya pesa nyingine ninapaki. Kwa nini unwezi consult fields zingine as the head of the chief? No, I'm not chief. Which head? Not the head. Which head? Head of the family. Neck. Yes, you are the neck and you don't say when the head is talking, the neck quiet. It's quiet down. Sawa? Yeah. Tuna kwani tafadhali. Yes, na uache uchinga utakuja kutoboka tumbo kwa sababu ya chakula ufikiri mtu akona kwa toto. Na nimekuambia hata leta hiyo simu yako. Leta hiyo simu yako. Dictatorship nimekuambia ndio imeanza sasa. Democracy iko hapo. Naanza kutoa. Toa hizi password. Toa. 2283. Tafuta hiyo namba ya huyu Kate. Kate hapo. Unani stress. That's true. Ehe. Monica ni mboga gani? Nakwambia natoa na direct number stop. Territory. Namba utasema hapa ni yangu na mimi ndio nitadictate vile utasika message utaandika na kila kitu. Ndio utachua you must toil for whatever you want. Utanipatia alisa na high blood pressure. Pita huko. Lakini akwenda huko. Sijaribu kuniongeresha.